unajua ulinifanyia nini wewe? Yeah, please. Eh? Please. Ulinifanyia bia. Unajua umeniharibia life miaka 5 ndugu yangu. Umekuwa rumande. Nani 5 years? 5 years 6 months 12 days. Please. Sinishike. Mimi sikujui saa hii. Wewe acha kunishika. Ni wewe nakwambia acha kunishika. I'm sorry. Peleka huyo malaya wako. Ukutosheka na kunichiti kwenye ulikuwa unanichiti. Best yako amekuwa wangu sasa. Hivyo ndo unaita best yako? Sasa best yako ni malaya. Ukutosheka. Si nilikuwa chamkiwa na yeye. Nimeteseka juu yako. Hata kwanza ukakafungiwa ikavuko forever. Nimekaa ndani for how long? I'm sorry. Umekuja kuniona? Umekuja sasa mbona unakuja kuniona after 5 years? I regret it. After 5 mbona una regret nini? Umenifanyia nini unajua? I know what I did. Unajua umenifanyia nini? I'm sorry. Kwani bro kulienda aje? Nini bia hapa? Niaje kwanza. Niaje kwanza. Jo, walai hata nasikia tu. What's up my man? What's up my people? It's another day which God has granted us to perform all these. Thank you for returning subscribers, manzi. I appreciate that a lot, you know. It has been a long journey since 2020, JB. 2020. From 2020. I knew you 2023. From 2021 to 2024. That's like 3 years down the line doing this thing. So I just wanna appreciate you a lot, you know, and all that. So beside me, nikona wa madem warembo naitanga jo Kiswahili. Warembo. Where are you to me? Warembo, yeah. I have a pretty girls from Embakasi pipeline. As you can see, acha niwapigishe kalap kidogo tu, kala kidogo tu. As you can see, hapa hivi kunaitwa Kware pipeline. Hii ni Kware, kuna rusha ngoma maji and all that. Mimi naona ngatuma maji, so sijui takataka and all that. Hii side nyingine pia niko na jenga. Niko na jenga downtown na niko na jenga uptown pia. So niko katikati hizi mita mbili, niko katikati ya mjenga na pipeline. Sindo? Na pipeline. Nishika hapa. Days ago, nilisomea jenga primary. Na nikakaa hapa. Nikaama hapa, nikaenda hapa. So, I thank God for that. Hiyo sini change. Sindo? Yeah, so we are back again with these ladies. So let me just give them an opportunity. Watuambie hi. Sindo? Then tuendelee kutoka hapo hivyo. Situanze hii mkono yangu hii. Hi. Mambo. Poa. Uko fine? Niko fine, thank you. Thank you for coming through. I appreciate that. Oh, thanks. Yeah. Niaze. Hello. Kofiti? Good. Nice. Unaitwa nani? Sharon. Sharon. Ka Sharon, jo. Fine, niaze. Poa sana. Kofiti? Ko fresh. Nimekuwa naye jana. Bana. Kofiti? Asante kwa kunileta leo. I appreciate that, you know. Nikiwa na watu kando yangu nasikianga kama motivation fulani ndani yangu. So, I'm here because of a boyfriend wake. Kuliendanga aje, tu brief kidogo tu. Yeah. Brief tu tafadhali kadogo. Niloambia story vile ilikuwa. It's a long story, sindo? Yeah. Si niadithie juu kwa low, uko slow. So, this girl alikuwa kidate guy. Anaitwa nani? Amekuwa kidate na huyu dem alishikisha huyu boy for more than 5 years kwa prison. Kwa prison ama ni kwa nini? Kwa romande. Amekuwa romande for 5 years. Amekuwa romande in Australia for 5 years. Na nikasikia hii story ikiwa touching vividly. Jua DC aliniambia pia niliweza kupatana na the boy na tukaongelea the part of his story na nikasikia ikiwa a different thing. So acha tupige tu story na watu tuangalie kutaenda namna gani, si ndio? So ako this area. By the way, msee uchill tu. Mimi nimejaribu kuingia pipeline kila mahali and this is the location yenye anaweza patikana kitu kama hiyo. So thank you. Thank you. Naona JV una communicate tu daily. Ukiwa nyuma ya camera. But unafanya ni kue. Nimeona classmate wangu mwenye alikuwa chokora. Chokora tulisoma naye. So hey, maisha upiga wase. Yeah, so that is it now. JV amepatana na a classmate. So tufanyaje? Nataka mtu anipe follow the way forward. Okay, si wale mlisema natulenga kwa wale watu wa maboys wa huko. Sio, hadi ndo ule hadi. Aje tucheki. Ametuona. Kwa sio lakini huko ni mbali, huko shana nani sisi. Ametuona. Si tuende tumcheki, tutupige story na yeye. Si ndo? So
Mbona uliamua kumshikisha? Kama tupige kwa sasa. Nikuulize. Alikurape? The truth is, hakuni rape. But the way wazazi walinishikilia wakanisukuma, mimi nikaona iko na haja niseme alini rape, but the truth is hakuni rape. Na nilikwambia useme like alikurape. Na ilikuwa the reason behind all that ilikuwa nini? So mom alikuwa na some issues with dad. Yeah. Na akafika place akaniambia imezidi. So I have to say it. Yeah. Ulikuwa shule by that time? Yeah, by that time nilikuwa shule. Wapi? Nilikuwa nasomea na huko. Na huko. Kidayoni, shule inaitwa Kidayoni. Kidayoni. Ulikuwa class ama ulikuwa form? Nilikuwa nga form 2. Ulikuwa form 2? Mhm. Shule umemalizia wapi? So shule ilikuwa ma after dada ameshikwa. Ikawa sina sapu. Is he your biological dad? Hapo sijui. Hapo ujui. But mimi nilimjua kama dad, ndio amenilea. Ndio nimekuwa na yeye kama dad. Yeah. Oh, nice. Si tunaweza chapter story na yeye, maybe tumsikize side yake pia. Yeah, si mbaya, si ndio? Sure. Nice. Nice. Mamake? Yeah. Mbona uliamua kumshikisha na moso kuwekelea mtoto wako wa kike? Unajua venye it's kind of risky. Akoya had broken venye mimi nilikuwa. Yeah. That is the best that I could do. Yeah. Wow. What? Ni sawa basi. Mimi story nilisikia ikiwa somehow inaitangwa kitu inaitangwa nini? Nilisikia ikiwa sama trick ama sama attaching mtu kwenda gerezani for more than 5 years is not a joke. It's not a joke thing, you know that. How dare you unakuja hapa wewe babe, uko na guts za kukuja hapa aje, acha kunishika. Uko na guts za kukuja aje hapa wewe, acha kunishika. Uko na guts za kukuja hapa aje, kushil nini? Uko na guts gani za kukuja hapa? Unafanya nini hapa? After all umenifanyia. After all umenifanyia uko na gaza kukuja hapa. Acha kunishika. Mnadu nini hapa? Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Kuniona nini? Nimekaa ndani for how long? I'm sorry. Umekuja kuniona? Umekuja sasa mbona unakuja kuniona after 5 years? I regret everything. After 5 mbona una regret nini? Umenifanyia nini unajua? I know what I did. Unajua umenifanyia nini? I'm sorry. Kwani bro kulienda aje? Nini hapa? Niache kwanza. Jo, walai hata nasikia tu una chill tuongee. Man, unafanya nini hapa? Unadu? Chill tuongee. Uko na gaza kukuja hapa kufanya nini? Okay bro. Unafanya nini hapa? Oh, you miss me. Ni sawa. Sikia huyu. Sikia huyu mdem ni fani. Unanimiss? Of course. You miss me now? Yeah. Unanimiss sai? I'm sorry. After hiyo miaka yote sai ndo unanimiss. Guy, you mdem. Uko na gaza kukuja hapa kufanya nini na mtoto? Kukuja hapa, kuja. Karibia kidogo tu. Nikuulize Nati. Kitu huyu demo anasema ili happen. Ni ukweli ili happen? Jo. Ulilala na demo. Huyu wako. Huyu ndio huyu hapa mwenyewe. Kitu ya kwanza ni mtoto wako? Si mtoto wangu. Si mtoto wangu. Si mtoto wangu. Lakini umekuwa ukimlea. Mimi ndo nimemlea, lakini nimemlea kama mtoto wangu. Kweli. Ukweli, unacheki. Mimi nimemlea akiwa mdogo. Amekuja na mamake akiwa mdogo. Yeah, sure. Lakini nimemlea kama mtoi wangu. Na nikuuliza huyu mtoto kwa miaka ngapi? Nilikuwa na 12 years. Yeah. Nataka kuuliza swali moja. Ili ape naje ukapeleka na ukapeleka Nati kana na hizo yote unakujaje hapa uko na guts kweli? Alikuwa anani cheat na best friend wangu kwenda ku cheat wapi na best friend wako? Akutaka kunisikiza, so na mimi nilikuwa nataka akoe at broken villainy heart. Broken kweli ni kuat broken ama ni life umeniharibia? Unajua umeniharibia life miaka 5 ndugu yangu. Umekuwa rumande nani 5 months 5 years 5 years 6 months 12 days. Acha hizo. Five. Wapi? Industry area bag. Babu, nakataa. Jua kitu hujafanya. Jua kitu sijafanya man. Mimi nilikuwa gamsani. Yeah. Kabla nitoke, sasa hii angalia penye na chila. Angalia penye nakaa. Kwa takataka. Umecheki. Mtu nilikuwa kanakula na makings. Jua shughuli yenyewe sijafanya bana. Let's na unakuja hapa. Acha kunishika. You need me back where? Sasa ina unanitaka. Niko na nini na itakataka? Tutenda home transfer. Unanitaka saa hii mimi niko na takataka. Mbona ulimfanyia hivyo? Hapo umenifanyia hivyo miaka 5. Acha kunishika jo. Uko na guts kweli? Mamangu ndiye alinidanganya, akaniambia tumweke ndani. Sikuwa na option. Ikabidi
tumemweka ndani. Na uko na gaza kukuja hapa aje? After ulifanyia hivyo, acha kunishika. After ulifanyia hivyo. Kwa ulifanyia nini hiyo? After hiyo miaka unajua vile nimeteseka wewe kweli, acha kunishika. Unajua kwa vile nimeteseka, acha kunishika. Unajua kwa vile nimeteseka wewe. You need me back when? I'm sorry. Unataka saa hii unajua vile nimeteseka wewe. Unajua kwa vile nimeteseka. Dad, please. Wewe na ulikubali kuboku, eh? Harisho nataka kuniacha dad. Kukua mimi nilikuwa gana kupenda lakini wewe. Your mom spoiled dad, you. Dad, shule. Your mom alikuspoil. Na na yeye ishieni. Unajua ulinifanyia nini wewe? Please. Eh? Please. Ulinifanyia nini wewe? Acha kunishika jo. Wewe unanishika nini? Acha kunishika. Acha kunishika jo. Acha kunishika. Unajua ulinifanyia nini wewe miaka 5? Maana nimewaste life yangu miaka 5. Kukula kitu hadi hakuna. Dad, please. Please forgive us, please. Forgive us. Please. Yeah, wewe. Acha nikuulize swali moja. Nikuulize wewe. As a girl, sasa hivi ni mtu mkubwa. Mbona ulikuwa na basi unaenda kwa court? Acha kunishika. Wewe acha kunishika. Cheki wewe acha kunishika. Ningefanya nini? Una dhidi tu acha kunishika kwa sababu uko baiti. Ambia acha kunishika huu. Huu vile huwa hataki kumuona mbele yangu. Wewe sijui utasimama wapi wewe. Sitaki kukuona mbele yangu kabisa. Acha kunishika. Acha kunishika madam jo. Sasa hivi sikujui. Walai. Aha, no. Unaweza mweleza kitu ulipitia maybe hapo hivyo kwa ndani mazi. Angalia this cast. This cast can tell you. Zinaza kuonyesha ile life nimepitia bro. Unaona sasa hivi ile nakaa. Angalia tu hadi penye nakaa. Tulikuwa tunakaa life gani? Lakini sasa hivi angalia penye mnanipata. Kwa takataka juu yako. Umeniharibia life madam jo. Umeniharibia life miaka 5. Oje mandugu zangu sasa hivi wako wapi wenye tulikuwa nao hapa nje? I'm sorry. Please. Sinishike. Mimi sikujui saa hii. Wewe acha kunishika. Niwe nakwambia acha kunishika. I'm sorry. I need you. Tapiga huu mdem. Nastaki kufanya hivyo. Mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya ikakuwa hivyo? Hadi ukatumia your blood nini? You are like your kid. I was that broken. Why? I'm broken why? Why? I had no option. Could do option gani? Alikuwa ameni heartbreak. Alikuwa ameni cheat na best friend wangu. Uko sure? Yeah. Uko sure? Baka tuliongea na wewe ukaniambia utaacha, lakini ukwenda kuacha. Na si niliacha. Ulionipata na yeye. Hata kuprofile. Unasikiza shida yako tu pekee ulikuwa unasikiza mambo ya watu. Na cheki shida tu ya huu. Kusikiza mambo ya watu. Kusikiza mambo ya watu ukaniwaste your life. You need me back. Saa hii niko na nini saa hii? Saa hii niko kwa takataka. Ah, mimi sikutaki mami. Umeniharibia life design yenyewe. Ulitoka nini lini? Jinda. Hii ni mwezi wa 6 inaingia saa hii. Mwezi wa 6. Eh, tunakuwa na nani? Eh, nilikuwa rumand, nilikuwa rumand. Oh, mdogo rumand. Kesi ndio imeisha. Mungu, Mungu, Mungu wangu, Mungu mkuu. Anza naweza kushia, naweza kuwa kushikia. Mungu mkuu alai. Take it easy first of all. Tuwasikize tu maybe saidi yao. Hizi nimeamua 6 nyoa ndio ziko yani like. Wewe ni msanii? Mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Mimi nilikuwa napiga nilikuwa napiga ngoma zangu bro pale kidogo YouTube. Mhm. Ilikuwa ishaanza ku grow nini. Mhm. Ukaenda for 5 years. 5 years. Sasa ndo narudi tena. Sasa ndo niko nje tena. After 5 years. Wow. Aha. Alafu anakuja kuniambia hapa nitamsikiza kweli. Mama. Nitamsikiza kweli, nitamsikiza aje ameshani haribia life sai. I'm sorry babe. Please forgive me. Mungu ndo usamea. Mungu ndo usamea. Bro na mbona unamtumia message ukimthreaten like unaweza mad unaweza mfanyia nini? Mimi naweza muua walai bro. Ile life nimepitia walai nikwambie ukweli. Mimi ile life nimepitia kwa hiyo miaka 5 nikiwa rumand. Sasa hii naweza muua, naweza mkula tu hivi life na meno chini kila. Naweza muua bila kutumia silaha yote. Jua ila asira niko nao kwa akili. Mm-hmm. Lakini tu bado juu nisha eh? Isha kwa ili isha hape. Nikuambia kitu moja. Ude, you can't take it back. Udem ni tribe yako. Mm-hmm. Moja nataka ujue ndo hiyo. Mm-hmm. Kama utawai jua. Na namjua. Usimalizane na yeye kwa saa hii. Nimemuleta juu wako. Ako na uoga like. Aizi toka kwa nyumba. Aizi fanya nini Buddha. Sidhani. Iyo ni kitu anajaribu tu kume. Mi namjua vizuri. Mm-hmm. She's the best actor. Na cheki. Mm-hmm. Hata sasa anaweza kuwa tu ni kufanya tu hivyo. Yeye ni kuact na act jo. Mimi namjua inside and outside. Yes, yeah, sure. Ni mtu nimekaa naye. Mhm. Nimekaa naye mtu huyo akiwa mdogo amegrow hadi sasa ikakuja. Hadi akakuwa mtu mzima. Hadi sana kama mtu mzima ndo niambiwe hiyo scene ni mimi eh. Please.
Sahii hata sidhani kama naweza msikiza Bridge. This is something different. Acha kunishika madam. Acha kunishika. Yaani nasikia tu wewe. Nasikia tu nikupiga ngumi ni vile tu alai wewe. Acha kunishika. Naweza kupea time uambie. Naweza kupea time uambie your boyfriend ama nati something maybe uko kwa akili yako nataka kumwambia uje muambie maybe. Kwa sahii ndio wako hapo back. Mtoto wako anakuhitaji. Mtoto wangu ananihitaji. Mtoto wangu mgani tena mwingine? Time ulishikwa. Nilikuwa 4 months pregnant. Huyo si wangu, huyo uongo. Ah? Uongo. Ulikuwa 4 months pregnant. Ulikuwa 4 months pregnant. Uongo. Cheki. Akienda cell, ulibaki na ball. Wewe unafaa kupatiwa nini? Award. Wewe unafaa kupatiwa award. He's the best actor. Huyu ni actor. Anafaa pewa award. Unasikia? Ball yangu. Ukakubali niende ndani ukiwa na ball yangu. Miezi 4. Mama aliniambia ni force. Alikwambia aje? Sasa mama, your mom ndo baba wa mtoto. Si basi sasa mimi nimekuwa ndani sasa bado niko ndani sijatoka ndani bado niko ndani miaka 5 mtoto wangu mgani twende DNA kuna miaka ngapi sasa 4 years huyo si wangu jo mimi nakwambia huyo si wangu huyo si wangu huyo si wangu sidhani huyo si wangu huyo si wangu huyo si mtoto wangu jo haizi kuwa mtoto wangu haizi kuwa mtoto wangu na ukubali nienda kuteseka bana. Nani ata provide hiyo mtoi kama unakubali mimi naenda kuteseka. Oh, yange nda, acha kuwekelea utoto. Usiwekelea utoi, usiwekelea. Ulikuwa unajua kitu unafanya. Uwezi amka tu hivi uende hadi police station man, uweke kesi mtu. Na sio tunawekea kesi ya jirani yako, acha kunishika. Acha kunishika jo. Acha kunishika. Na sio ni jirani yako ama best yako, mtu wako, mtu mnalala na yeye place moja. Acha kunishika madam. Cheki. Acha kunishika. Acha kunishika. I don't need you back. Angalia, read my lips. Angalia, mimi sikutaki. Walai. Wewe umefanya nimeteseka design and siadi. Hata sijui unafanya nini hapa walai. Inuka watakataka basi. Inuka watakataka. Eh, simama tu. Hata ukipiga magoti jo. Mimi siwezi. Hapana. Sikuwa watakataka jo. Hapa mimi ndo nakaa sasa. Mimi ndo nakaa hapa. Sure. Hapo unafanya nini na Nati sasa? Chill tu. Naweza nikwambie kitu moja? Hata kama wanasikiza. Kuna life bado. Sasa ndo mwanzo. Anza tena. Just start. It's afresh. Do it again. Kama wewe ni msanii, rudi hapo YouTube ekelea. Ekelea. Acha kuni. I have a studio. Kuja uwekelee tafadhali. Thank you bro. Lakini jo hapana. I need you back babe. Don't. Mimi sikutaki jo. Usifanye wewe. Ishakuwa. Wewe isha happen, ili happen. Everything babe. Okay. I need you. Mimi na regret kukujua in the first place. Juu kama singekujua hii shit yote ingefanyika. Miaka 5, 5 years, 5 months, 12 days. Mtu unakula. Anasema ulienda, alisema ulienda na ukachukua kadi zake za bank na ID. Na hujairudisha. What's all about that? Kweli? Naweza enda nazo kwa bank ufanya nini? Hizo vitu zilibaki na huyo best yake mwenye anasema. Acha kulia. Zilibaki na huyo best yake mwenye anasema. So ulitoa vitu zangu ukapelekea huyo malaya wako tena ukutoa. Si nilikuwa cha mkiwa na yeye. Nimetesa kadi yako hata kwanza ukakafungiwa ikamuko forever. Nimekuambia sasa sikuhitaji, sikuhitaji. Mimi sikuhitaji pia. Si nimekuambia she's the best actor. Yeah, sure. Si nimekuambia apatiwe award. Cheki, mimi. Kanyage red carpet. Wewe sikuhitaji. Inshallah. Inshallah ndugu yangu nakwambia tu nimekubali. Ulifanya nikateseka. Nateseka zaidi. Niliteseka ndani na cheki. Na sasa inateseka sasa nje. Juu na life zangu. Ukapeleka huyo malaya wako. Ukutosheka na kunichiti kwenye ulikuwa unanichiti. Sasa. Hivyo ndo unaita best yako. Sasa best yako ni malaya. Mukikulala huko ukwenda kuniambia saizi eh si ni malaya wako. Kama ni malaya wangu yeye ndo alifanya ukaniweka ndani. Sasa tuko na yeye. Nilikwambia nimeachana na huyo msichana. Niliachana na huyo msichana kitambo. Sikuhitaji. Enda umtafute ndio utafute huyo malaya wako akuhost. Ama ukaa hapa kama chokora. Naendelea kukaa hapo na kala ifiti. Hata sahi before mkuja hapa nilikuwa nimetulia ndugu yangu. Sasa na regret mbona nimekuja hapa kukutafuta. Nilikuwa nimetulia before mkuje. Mmekuja sasa mmeniletea makelele. Hadi mabeste zangu wanashindwa kuna nini huku sahi. Na nilikuwa nimetulia. Regret sana kukujua wewe. Sikuwa najua uko hivyo. Feeling ni mutual.
Your feeling ni muchi wanakuambia. Walai. Yo, so mimi naona regret. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu nati. Kidogo tumpatie chance. Kidogo tumpatie chance. Ajieleze. Kidogo tu. Kidogo. Nimekuambia kuna something iko ndani yake. Ni sawa. Yeye anafaa kuwa na hasira kuniliko. Ndio nashinda sasa hapo. Yeye sasa anafaa kuwa na hasira kuniliko mimi, si ndio? Unashindwa sasa. Nani anafaa kuwa na hasira hapa hivi kwa? Umekaa ndani for long. Mimi nimekaa ndani kwa nini? Acha na mimi nimeteseka kuilea mpaka sisi mtoto wako 4 years. Alafu amekuja hapa ameanza kuni. Alafu akachukua si mtoto wangu. Unichukua kazi zangu za banki ukapelekea malaya wako akwenda huko. Sisi nimempatia kuletea. Wewe si ndio ulikuwa umemwambia mapini zako? Mbona hukunipa? Mbona hukuniachia kwa nyumba? Mbona hukuniachia yako kampea hadi mapini zako? Mbona hukuniachia kwa nyumba? Ukoona sisi huyu malaya wako kwa maana sana unampea vitu zangu mpaka pin zangu zote. Si ni best yako mlikuwa mnakaa na yeye. Best yangu malaya wako na mlikuwa mnakulana na yeye. Si bado ulikuwa unampea kama best yako. Na si tuliachana na yeye. Chukia sana. Hata huyu mtoto huwezi muona hata sura anaonekana aje. Toisi wangu. Toisi wangu huyo. Mimi nakwambia tu kweli. Hakuna vile unaweza kubali. Hata sijui nafanya nini hapa. Sijui nafanya nini hapa. Weka chokora kwenu. Hata sijui niliangalia nini. Sijui niliangalia nini. Nishakubali. Okay. Acha mimi naweza kupea. Okay. Kidogo tu kidogo mnati. Acha nibonge naye kidogo. Unajua kuna life after hiki tunapitia size. Do you know that? Okay. Nataka tu kubali kitu iko hapa hivi. Unajua limkosea in one way. Najua nilimkosea lakini hata yeye pia alinikosea. Jua kukuchit. Sasa mimi nikuulize, mimi sasa nitoke na hiyo hasira yenye ulikuwa nayo. Mimi nikuja na hiyo hasira, sina hata kuua. Mm-hmm. Yeye kama alikasirika akaniweka ndani jua kumchit. Yeah. Na mimi nikikasirika jua ameniweka ndani miaka 5. Mimi nitamfanyia. Ndio sana shindwa hapo sasa. Umekubali nikikwambia naza mkula na meno hadi aishe. Alafu unakuja sasa hapa, unakuja kujifanya wewe ndio umekasirika kuniliko. Hiyo ni ubombo. Hiyo it makes sense. Walai kuna vile hiyo it makes sense. Mimi nime waste life yangu. Yeye mwenyewe anajua. Nilikuwa nampeleka mashow walai. Mimi nilikuwa nana napiga mashow na nana yeye. Hapo ndo hadi nilijiona na yeye best yake. Na akaniambia nikaacha. Lakini sasa akaona juu. Akaacha wapi? Akaacha wapi na ako na mimba yake, kuna mtoto wake mwenye akufuia. Sasa nasikia. Yeah. Pia yeye unasikia anasema ni wewe pia si wangu. Hiyo pia si wangu. Mm-hmm. Teki, fanya aje. Wewe na mtoi wako mwenye unasema ni wangu. Wewe si wangu. Sawa. Teki, mimi acha nibaki kwa takataka yangu. Naelea mtoto wangu bila wewe. Hata when I was doing well before nisikie umetoka sasa. Wewe unataka takataka. Unataka takataka. Unataka takataka. Wewe nyumba sana. Sia bana, teki, nyishieni na watu hii. Na si mtoi wangu. Nyishieni. Sawa. Twende hivi, twende. Twende kama. Wa, so this is getting worse and worse. I even don't know what to do. Nakuchukia sana. Nakuchukia kidogo tu. So what has been? Come tuongee tu. Utafanya nini after that? Sasa hata simu. Kidogo tu bro nipigie riba na tafadhali. Utafanya nini? Sasa simu itaje. Yeah. Kwa live. Unakuwa unamhitaji afanye nini maybe? Nilikuwa nataka akue na mtoto wake. At least mtoto wake amjue sai mapema kama babake. Lakini kwenye imefikia stag story zake. Kumbe alijukwanga kati zangu za bank na pesa zangu zote akachiwa malaya wake. Can you imagine? Pesa yetu tulikuwa tumeaso na yeye. Pole, sikuwa na pressure. Si ni sawa? Everything maybe itakuwa tu fit nyinyi kwenye. Sinjia ndo hii. Asanteni.